53 mstari wa 10. Lakini angalia sasa kuhani anavyofanana. Lakini Bwana aliridhika kumchukua, alimhuzunisha utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mikononi mwake. Tunaongelea kuhusu kuhani. Tunaongea kuhusu Mungu ana mkakati wa kuokoa ulimwengu, na na njia gani anaitumia ukuhani. Na sasa Yesu anakuja mtakatifu, hajui dhambi, hajui hila, lakini anachukua nafasi kama mtenda dhambi. Na sasa Mungu anamchukua na kumhuzunisha na kuitoa nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Anasema atauona uzao wake, utaishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mikononi mwake. Mapenzi ya Bwana, mapenzi ya Bwana, mapenzi ya Bwana. Kuna mapenzi ya Bwana na familia yako, anasema yatafanikiwa mikononi mwake. Huyu mtu atalipa gharama mapenzi ya Bwana kutimia. Mapenzi ya Bwana kwa ajili ya watoto wako, anasema mapenzi ya Bwana yatatimia mikononi mwake. Mapenzi ya Bwana kwa ajili ya kanisa lako, mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mikononi mwake. Mapenzi ya Bwana kwa ajili ya maisha yako, sio mzembe. Umepewa dhamana ya kufanya kwa niaba ya Bwana, na hautaacha mapenzi ya Bwana yasiache kutimia. Usiruhusu mapenzi ya wachawi na waganga, kwa sababu wanakuhani kwa dhabihu na kujitoa, wanaanza kuharibu mapenzi ya Mungu, kwa sababu watu hawako tayari kulipa gharama ya kutimiza mapenzi ya Bwana. Na usikiliza mstari unaofuata. Huyu ni Yesu, mstari wa 11. Anasema ataona uzao wa taabu ya nafsi yake na kuridhika. Anasema kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atachukua maovu yao. Na unaposema kuchukua maovu yao, tunaposema kusimama kama kuhani, tunaposema kuomba kama kuhani, ni kwamba unaivaa dhambi ya yule mtu unayemwombea, unayavaa makosa ya yule ukoo, na unaomba kama wewe ndio uliyekosa. Unavaa vazi la ulevi la ile familia, na unaomba kama wewe ndiye mlevi, unachukua nafasi ya yule unayemwombea. Anasema ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Unavyotaabika kilia kwa sababu ya maovu ya familia hiyo, Mungu anaangalia, Mungu anafeel. Maarifa ya mtumishi wangu anasema mwenye haki atawafanya wengi kwa wenye haki, naye atachukua maovu yao. Angalia mstari wa 12. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja na wao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao. Akahesabiwa na hao pamoja na hao wakosao, akahesabiwa pamoja. Unavaa ule utu, unavaa, unachukua hiyo nafasi, then unaanza kulia nayo mbele za Bwana kwa niaba ya, unasimama kama wewe na unaanza kulia kama wewe kwa niaba yao. Anasema kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao. Walakini alichukua dhambi ya watu wengi na kuwaombea wakosaji. Maombi yetu hayatakuwa na nguvu kama hatujachukua nafasi ya yule tunayemwombea. Haleluya. Ni lazima usikie maumivu, uione aibu, uone fedhaa yule unayemwombea ilivyo, na kwa maumivu na mateso anayoyapitia unapovaa ile hali. Ukisimama kuomba, lazima Mungu akusikie. Yesu alichukua nafasi zetu,
na akatenda kama kuhani. No wonder leo ameweza kurejesha ulimwengu na anaendelea kurejesha ulimwengu.